Hello guys, vipi wanangu? So leo nimeamua kutembea hapa Ndwaru Junction. Nimemeet jamaa wangu hapa hivi. Naomba tu labda nimpe nafasi ya waeleze vile anaitwa na nini huwa anafanya. Mimi kwa majina naitwa Rasta. Mimi shughuli yangu ni maua hivi, project mingi. Si maua tu pekee. Pia nawashonea viatu. Hiyo ni shughuli nafanya kujikimu life. Yes. But pia mimi ni msanii. Naweza sema kwa ufupi. So naomba guys niwaonyeshe zile maua zenye huyu jamaa ama ile venye amefanya landscaping hapa hivi, na naomba kabisa tumsupport guys. Kama unaweza kuwa na kazi ya landscaping, mazee link up na mimi ili kwamba tukaweza kumsupport kwa njia moja ama nyingine. So guys, wacha niwaonyeshe kidogo ile landscaping imefanywa hapo. Amejaribu kufanya at least hapa landscaping kidogo. So naomba niwaonyeshe kabisa venye kuko ili kwamba tukaweza kumsupport kwa njia nyingine ama moja. So I can see rasa hapa hivi kuna aina mingi ya nyasi. So I think sasa wewe unafanyiaga pesa ngapi kwa mfano kama umepatiwa kazi unafanyia pesa ngapi? Mimi kwa kuchagua kwanza naweza sema kwa kuangalia pesa si kitu ya maana. Kazi ndio kitu ya maana. Kazi ndio kitu ya maana. Inaonekana wewe mwenyewe kwa roho yako utaridhika na utanipatia. Hata kuliko yenyewe nitakwambia. Wewe ile utatoka kwa roho yako. Utaona yenyewe inalingana hiyo kazi nimefanya. So thank you guys. In the next episode najua mtaleta kazi, tutafanya kazi pamoja ili kwamba tukaweze kujikimu kimaisha mazee. Mimi napenda aso ya huyu jamaa juu ni jamaa amejituma, unaona baada anashona viatu na anajituma kabisa na napenda sana. So Ras, unaweza ambia nini watu jambo la mwisho? Jambo la mwisho tu wenyewe wasejo. Mimi ni mtu wa mtaa, na ni backup nionekanie jo. Niaka nitoka kwa Idi Manga, nimetoka kali Idi Manga. Nataka niweke kiti yangu hapa ya kibuda. Nitulie bana. Thank you so much Ras. Guys, make sure you subscribe to this channel. Thank you so much.